mpaka sasa hivi umefikia 93% ya kazi za ujenzi zilizofanyika na 7% ya kazi zilizobaki, ambapo ni kujenga kumalizia finishing ndani, kujenga kichomea taka, placenta pit, ash pit na kufanya landscaping, na pia kumalizia kusimika mfumo wa TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Waziri, ujenzi wa zahanati ya makumbusho unatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 399,589,585 na mpaka sasa kiasi cha fedha kilichopokelewa ni milioni 360,800,539 Kati ya fedha hizo milioni 91 ni mfuko wa jimbo, milioni 50 kutoka serikali kuu na milioni 219,183 kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Naibu Waziri, zahanati ya makumbusho inatarajia kuhudumia watu wapatao 1,604,000 pamoja na wananchi wengine wa kata za karibu, na itasaidia kupunguza msongamano katika hospitali yetu ya rufaa ya Mwananyamala. Huduma zinazotarajiwa kutolewa katika eneo hili hapa ni huduma za wagonjwa wa nje, yani OPD, kliniki ya afya ya uzazi, huduma ya kujifungua kina mama wajawazito, huduma za maabara, dawa, ushauri nasaha na upimaji wa VVU na uzazi wa mpango, na pia huduma rafiki kwa vijana. Mheshimiwa Naibu Waziri, zahanati ya makumbusho pia itaunganishwa na mfumo wa TEHAMA, yani Go to Homes, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sahihi kwa wananchi watakaohudumiwa kila siku. Huduma zote za wagonjwa wanazopata kuanzia mpokezi, kumuona daktari, vipimo vya dawa, zote zitaingizwa katika mfumo wa serikali, hivyo kusaidia kutunza kumbukumbu sahihi za wagonjwa pamoja na kuongeza mapato yatokanayo na uchangiaji wa huduma. Na mpaka sasa hivi hatuna changamoto. Awali kwa tunapata changamoto kwamba fedha zilikuwa zinachelewa, kutoka hivi kwa sasa hivi tunapata fedha na kuna fedha ambazo zitolewa, kwa tunaamini kwamba ujenzi utaenda kukamilika. Naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mbunge. Mimi Mheshimiwa Naibu, sijaridhika na kasi iliyopo ya umalizikaji wa zahanati hii. Nakumbuka nishawahi kuja hapa mimi mara mbili, na tunachokiona sasa hivi practically labda sura imebadilika kidogo sana. Maana yake ni nini? Maana yake kuna kusuasua, wakati zahanati za nyuma zilizokuwa zikijengwa zimemalizika, kina Magomeni, vitu vingine vya Magomeni vikaletwa hapa. Sasa ujio wako nimeshukuru, pengine unaweza ukatuulizia hawa watendaji ni kitu gani kinachofanya zahanati hii ikachelewa kumalizika, na huku wananchi wana matumaini ya kupata huduma kutoka katika zahanati hii, na leo tupate commitment ni lini watakuwa wamemaliza ili wananchi waweze kupata matunda ya serikali yao. Mganga mkuu na mkurugenzi, nyinyi ndio wenye majibu ya hili swali. Mnatarajia lini hii mnaanza kuifungua? Maana sasa hivi sio kuisha, tunataka ifunguliwe ianze kutumika. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama idara ya afya pamoja na manispaa tumejipanga kukamilisha kazi hii mwezi Novemba. Mwezi Novemba. Yes. Na tayari kuna baadhi ya watumishi ambao Novemba ngapi? Bado siku 7 tu leo kutoka Novemba. Yaani mpaka mwishoni mwa mwezi Novemba itakuwa tumeanza mwezi Novemba. Ndio, itakuwa tumeshaanza kuitumia. Kwa sababu mpaka sisi kama idara tumeshapanga mpaka na watumishi ambao wanatakiwa kuja. Kwa tumeshawashikisha eneo kwa kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ikikamilika tu tutawaleta. Na kwa sababu sasa hivi tuna fedha na manispaa imeongeza fedha. Ndio tunaamini kwamba tutamaliza kazi yetu. Mkurugenzi, una uhakika na hilo? Ndio mheshimiwa, na uhakika kwa sababu sasa fedha ipo. Sasa hivi tumejipanga kimkakati. Fedha ipo. Na uhakika. Yetu tutahakikisha kwamba tunaikamilisha. MDC, umesikia hayo? Nimesikia Mheshimiwa Naibu Waziri, tutasimamia na ufuatiliaji wa haraka. Mimi bwana naitwa Haji Kibwana, katibu wa siasa. Naitwa Haji Kibwana, katibu wa siasa na uenezi wa kata hii. Na alivyosoma taarifa yake kwamba anatekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kikatiba mimi ndio mfuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa pana shida. Zahanati hii tumeomba, madiwani wote watakuwa mashahidi, Magomeni hajapata, Mzimuni hajapata, watu wote wamepata. Wanahudumiwa wagonjwa. Hapa serikali inatia pesa zake. Lakini pesa hizo mwisho wa yote, leo umeona hapa tunaambiwa mwezi ujao, zimebaki siku 7. Lakini mambo mengine hapa, mimi nilikuwa nimekaa kama mwenezi kama pale unasema ukifika naibu waziri ili ua walonunua uende nalo wewe. Sisi hatutaki maua, tunataka huduma. Kwa sababu unakuja wewe limewekwa kopo la ua. Hatutaki maua, tunataka huduma. Lakini hapo ukifuatilia hawa mafundi wenyewe hawa,
fundi umeme toka ametia wiring humo hajalipwa mpaka leo, analalamika. Au mafundi kimfuata fundi tiles analalamika, malipo hawapati. Leo umefika wewe unaona ngazi jana imeweza kujengwa, watu wanaenda spidi. Sasa tusiwe na serikali za kudanganywa kwamba anapokuja kiongozi ndio wanawekwa mafundi kwa wingi site. Anapoondoka kiongozi, wananchi wetu wanakosa huduma. Wananchi wa kata ya Makumbusho kila siku ndani ya halmashauri kuu ya wilaya nalalamika, na mwenyekiti shahidi, wanakosa huduma. Hospitali ya Mwananyamala ni hospitali ya kimkoa sasa kiafya. Watu usiku wanaenda Mwananyamala wanapiwa transfer, inabidi waanzie Tandale waanzie Magomeni. Kata ya Mwananyamala zahanati inafungwa saa 2. Hao wananchi sisi ilani yetu tulioiahidi ya Chama cha Mapinduzi tunawatimizia vipi, Mheshimiwa Waziri? Hapa pana tatizo. Fuatilia vizuri tupate zahanati, wananchi wako wapate huduma. Tusifichane. Utaambiwa maneno. Sisi wenye chama chetu haturidhishwi na utaratibu huu. Mheshimiwa Diwani, una neno kwa kifupi tu? Kwa kifupi sana. Kwa kifupi, kiukweli ni kwamba fanya maamuzi. Zahanati imechelewa kwa muda mrefu. Tumejaribu kupambana nayo, hatua kama ulivyoiona vilivyofikia hapa, kwamba imechelewa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunahitaji zahanati iweze kufunguliwa immediate. Kama alivyoahidi utekelezaji huo kweli, mimi naibu waziri nitakupigia simu mwenyewe kama hakuna kitu kilichofanyika, kwa sababu nafuatilia sana hii zahanati. Sasa mimi kwanza ni washukuru kwa taarifa. Nimekagua jengo lote. Ni kweli mradi umechelewa, lakini jengo lipo, si ndio jamani? Ndio. Si jengo lipo? Lipo. Maana tunapozungumza lazima tuzungumze vyote. Yaani tunaangalia pande zote mbili. Jengo lipo. Na jengo lipo katika hatua 93%. Hata mimi nimeona. Sasa hapa shida ambayo mimi nimeiona ni mradi kuchelewa. Hiyo ndio shida kubwa. Lakini swali hilo mbunge aliuliza, na ndio nilikuwa nataka niulize na mimi. Sababu kwa nini mradi tangu 2019 umechelewa mpaka leo hii wananchi wanakosa huduma. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu hatutakuwa tayari kuona hii zahanati inachukua tena mwaka mwingine. Sasa nimemuuliza mkurugenzi, nimemuuliza mganga mkuu. Wamesema kufika mwishoni, manake Novemba ni tarehe 30, manake wana mwezi mmoja na wiki moja kwamba hili jengo litakuwa limefunguliwa, na mganga mkuu amesema mpaka waganga wamefanyeje, wamepangwa hapa. Sasa na mimi nasema hivi, kwani Novemba ni mbali jamani? Kwa nini tuandikie wino wakati mate wanasema tuandikie mate wakati wino upo? Na ofisi ya mkuu wa wilaya imesikia na yenyewe itafuatilia. Diwani ameahidi itakapofika tarehe 30 mwezi wa 11, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uzima, kama mimi nipo, mimi nitakuja mwenyewe hapa tarehe 30. Mnanielewa? Hapa tunaomba uzima tu, Mwenyezi Mungu atusaidie tufike hiyo tarehe 30. Kwa hiyo ahadi ya serikali kupitia viongozi wetu wa hapa ni kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi wa 11 zahanati hii itakuwa imefunguliwa na watumishi watakuwa wanafanya kazi na wananchi wanaanza kupata huduma, kwa sababu pesa ipo na wote mmesikia pesa ipo. Serikali ya awamu ya 6 imeleta fedha na fedha ipo. Kwa hakuna sababu yoyote ya hii zahanati kuto kufunguliwa kufikia tarehe 30 mwezi wa 11. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba nitahakikisha kufikia tarehe hiyo zahanati hii imefunguliwa. Na mganga mkuu na ofisi ya mkurugenzi, nasema hivi, hiyo siku ikishafika tarehe 30, siku moja kabla mniandikie barua kunitaarifu siku ya uzinduzi, nije kuzindua mwenyewe. Nataka nikwambie hivyo. Umenielewa? Tunakubuku mapema mheshimiwa. Umeelewa? Ndakuja mwenyewe hapa kufanyaje? Kuzindua. Sasa isiishe ndio mjue kitakachofanyika.
Kuna tatizo moja watu huwa wanafanyaga, viongozi wanaweza wakatoa maelekezo alafu watu hawatekelezi. Msijaribu kwangu. Mimi ninaweza kufukuzia bungeni pale pale, wala siogopi mtu. Mimi masuala ya protocol kwenye uongozi huwa sina. Na hususan ninapofika masuala ya wananchi. Yaani sinaga huruma kwenye hilo, sina excuse, mnanijua vizuri. Kwa hiyo sasa sitaki tufike huko. Tekelezeni kama mlivyoahidi. Tarehe 30 mtakayopanga mwezi wa 11, tarehe yoyote ya kuzindua, mimi ndio mgeni rasmi, nimeshajichagua. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo naomba wananchi wa kata ya Makumbusho muwe na amani. Asante sana. Serikali ya awamu ya 6 imesikia, na tuahidi itakapofika hiyo siku tutakuja kuzindua. Nitatafuta popote nitakapokuwa siku hiyo, nitafika hapa na mimi mwenyewe nitakuja kushuhudia hilo tukio. Kwa hiyo adha yenu serikali imesikia, na ondoeni shaka jamani. Kwa baada ya kusema maneno hayo, mimi niwashukuru sana, Mungu awabariki.